Mambo Teddy? Sina shida, salamu yako. Najua. Ila mimi sitaki turudi tena huko. Naomba unielewe. Sawa? Okay. Mimi nisiende mbali sana, sijui hivi na hivi. Teddy, imekuwa kama bahati sana kukutana na wewe hapa hivi. Ila naomba niende kwenye pointi zaidi. Teddy, mimi nakupenda. Hivi wewe kaka una nini? Wewe ulizani mimi nimesahau? Ulikuja nyumbani kwetu ukachukua kila kitu. Hujaacha hata kijiko. Sasa hivi wewe nakupenda. Hivi nani atakuelewa na hiyo midevu yako hiyo? Ndio maana nimekuambia kuwa sitaki tena haya maswala tuyaongelee. Anyway, fanya kitu kimoja. Tumia vocha. Hapo vipi? Hapa nitakufikiria. Basi kafanya hivyo. Sawa. Nakuelewa bwana. Samaki baharini, machozi yangu yanakwenda na maji. Unipende kwa nini? Nimeinvest, umekula mtaji. Sawa, siwezi sema ya kwako, maana huwa yangu siri. Tukiacha watoto kuna moja nafikiri, inaniuma sana, yanachoma. Tatizo moyo, ukishapenda unaamini, hata ukisalitiwa ngumu kufanya maamuzi. Mama Azia. Mwanangu. Nasikia Lazia kaolewa mjini. Lazia ameolewa mjini? Lazia mwanangu ameolewa mjini? Mbona mimi sifahamu? Ndoa gani bila mzazi? Hapa hakuna ndoa. Hata taarifa kaka zake hawanipo. Wapo kuko mjini wamekaa tu. Wanakula starehe zao tu. Hawa dada mtu ni mjinga, kaka zake wote pia ni wajinga. Kaka zake wapo huko wametulia tu huko mjini wanakula starehe. Hata kunipigia simu kama dada anaolewa, wamenyamaza. Wote ni wapumbavu watupu. Yaani wote ni wapumbavu. Sasa utanipeleka mguu wako wewe, mguu wangu mimi. Talaka mwanamume ataitoa atake asitake. Mimi naona hapa tuondoke. Tuondoke. Mguu wako mguu wangu. Mguu wangu mguu wako. Huko huko tukakiwasha. Kabla ya ndoa nilidhani nitakume, lakini nikabaki. Mwanangu vipi? La, fresh kabisa. Sema mwanangu nini? Mimi nimekuita hapa ujue afu tuongee vitu fulani hivi na vipengele. Ndio. Unajua pale mazingira mtaani bwana. Pale shemeji yako alafu na shemeji yake. Kwa vipengele kishenzi mwanangu. Au basi tuachane nayo tu. Hapana. Unajua mimi naye ni marafiki. Alafu rafiki wetu tangu muda. Haifikani uwe na shida au nina tatizo nikataka kukuambia huko utakuniambia mimi. Hebu niambie rafiki yako nijue nini vipi na kusaidia. Au tuachane nao tu. Unajua kuna vitu vingine leo tunaachana nao. Sawa, nilitaka nikwambie ila tuachane nao tu. Tufanye apite mwanangu. Nipote shemeji yako. Mimi nakaa naye mtaani. Niladi moyo huru na mtu wako. Alafu mwanangu, sikiliza nikwambie bwana. Kwani wewe mimi unanichukuliaje? Wewe mimi unanichukuliaje? Yaani unanichukulia mimi kuadi au unanichukuliaje bwana? Yaani unaniambia kabisa eti wewe utoke uende niende nikakutongozea shemeji yangu mimi? Mwanangu wewe sikiliza bwana. Wewe kama umeshindwana na urafiki na mimi tuachane. Sio mimi nielewa vizuri. Lakini sio kunituma mimi eti sijui niende kwa shemeji yangu nikakutongozea. Wewe mwenyewe mdomo una mwanangu? Au wewe kala kibisa. Kwa hiyo ndio nakaa naye bana. Inabidi mimi nikutumia wewe kwenda kumwambia yeye hadi mimi nije nikae naye. Waachana na mimi mwanangu. Hapana. Sikia bwana, hiki kikao naomba kiishe bwana. Tuachane na mimi. Yaani kabisa wewe unataka kuona tunaanza kushindana tena. Anta. Sasa unasusa? Unasusa nini? Basi kana wote wawili kula. Kula. Nilishika pete mkononi, nikapanga maisha kichwani, lakini jina langu halikuwa kwenye moyo wake. Kila niliyempenda kanika
sitoshi, nimeitwa si chaguo la kwanza, nimekuwa daraja la kuvukia kwenda kwa mwingine. Siku ya kuoa nilikuwa tayari, lakini yeye alikuwa tayari kuondoka, nikabaki na suti na machozi. Kila nikikaa nikitafakari, nakosa majibu yaliyokuwa sahihi. Najiuliza sana, ulikuwa na maana gani? Hapo awali mimi nilishakuuliza, una uhusiano gani kati ya wewe na mdogo wangu Subira? Ukakataa kabisa, ukasema kwamba hakuna kitu ambacho kinaendelea. Lakini kumbe wewe una uhusiano wa kimapenzi na mdogo wangu. Mimi nahangaika, nateseka, alafu kumbe wewe mtu wangu wa karibu ndo unaniharibia mdogo wangu. Nikwambia kitu kimoja, hii dunia utaficha vitu vingi sana. Huwezi ukajificha kwa kila mtu. Kuna watu watakuona, kuna watu wanaona maisha ya watu, kuna watu wanaona maisha ya watu ambao wamejificha nyuma ya pazia. Huwezi kujificha kwa kila mtu. Hakuna kitu ambacho kinakosa mwanzo na mwisho. Sulia, kumbuka mimi na wewe ni marafiki wa muda mrefu sana. Kwa nini leo nifanye huo upumbavu? Alafu kaa ukijua mimi na wewe ni kama ndugu. Kwa nini usikilize maneno ya watu wakati mimi na wewe tunaishi kama ndugu, marafiki? Kwa nini usikilize maneno ya watu? Na kwa nini mimi nifanye tu huo upuuzi akati endapo mimi mwenyewe moyo wangu unaniuma kupotea kwa Subira? Ndugu yangu, yaani mimi nilipo nachanganyikiwa. Yaani ndugu yangu unakuja kunipa lawama kama hizo. Nisikilize. Yaani endapo nikagundua unahusika na kupotea kwa mdogo wangu, sitojali kuwa wewe ni nani. Nitakuja kukufanya kitu kibaya ambacho hautakuja kusahau katika maisha yako. Nikigundua Salu, nikigundua unahusika na kupotea kwa mdogo wangu, nikigundua, hautakuja kunisahau hata siku moja. Sitojali wewe ni nani. Mie samaki baharini, machozi yangu yanakwenda na maji. Unipende kwa nini? Nimekula mtaa. Jumange ni huwa. Wewe unadundia kulia kabisa. Tatizo moyo, ukishapenda unaamini, hata ukisalitiwa umekufanya maamuzi. Moyo, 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 moyo ajabu, moyo ajabu, moyo, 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 moyo. Kabla ya ndoa nilidhani nitakuwa mume, lakini nikabaki kivuli cha mapenzi. Nilishika pete mkononi, nikapanga maisha kichwani, lakini jina langu halikuwa kwenye moyo wake. Kila niliyempenda kanikata, kila niliyemwomba akaniambia hapana. Je, mimi si wa kuoa? Mimi Chris
Nimeitwa sitoshi, nimeitwa si chaguo la kwanza, nimekuwa daraja la kuvukia kwenda kwa mwingine. Siku ya kuoa nilikuwa tayari, lakini yeye alikuwa tayari kuondoka, nikabaki na sauti na machozi. Wewe vipi kuhusu ile swala na mwenzio? Yaani kakaangu, kuhusu ile swala bado ndo namsubiri mwenyewe, mama mwenyewe ndo mwenye maamuzi yote. Hapana dada, unanitia aibu mtaani hapa. Unanitia aibu. Bwana kakaangu. Umemsahau? Usi mtoto wa masheni kule mkoani. Sasa mdani na shehidi watu watatu. Kama unavyoona kakaangu, chumba kimoja, watu watatu, kitanda kimoja. Sasa dada, inabidi nifanyie mpango. Wewe tena mpango tena? Lakini unajua mimi kaka nipo single. Wewe ndio kunisaidia. Nyinyi sala pamoja humu. Wewe ndio kunisaidia. Sawa, nitajaribu, lakini wewe uchangamke sasa kakaangu, jamani. Sasa dada, ile swali tuliongea mwanzo kuhusu ule mshikaji, naomba lifanyie kazi kwa sababu unanitia aibu. Unaona? Usijali. Pia nitia aibu. Usijali bwana kaka. Hata ukisalitiwa unakufanya maamuzi. Teresia, shoga yangu, nimekumbuka kitu. Juzi wakati uko na shemeji mnafanya mambo yenu, nimesikia kila kitu. Kitu gani tena hicho? Mtoto unajua kulia wewe. Dadi, dadi. Kumbe shemeji usiku anaitwaga dadi. Na hausemi. Usiniambie shogangu ulikuwa hujalala muda ule. Hasa utalalaje na zile kelele? Mwenzangu kila nikijitahidi kulala nasikia kelele tu. Kelele, mtoto unanyumbulika. Mimi nitawezaje kulala? Pole shogangu, nisamee tu, sikujua hilo. Ila tunajua tena shemeji yako shogangu. Hata nijaribu kukaza vipi, naona kelele zinatoka zenyewe tu bila mwenyewe kujua. Kwa bwana tu umeniambia shogangu, nitajitahidi nipunguze kelele. Alafu kumbuka kitu. Na rafiki yangu mmoja hivi anakaa mwenyewe. Kwa hiyo nilikuwa nataka nikupeleke ukaishi naye ili uepukane na hizo kilo za umri. Aka. Sitaki. Kukaa kwa watu masimango mimi sitaki. Tutabanana hapa hapa. Nitavumilia tu. Usiku ukifika nitaweka mpamba masikioni ili nisisikie tu hizo kelele zenu. Ila shoga yangu, shemeji anaonekana fundi hatari. Maanake sio kwa zile kelele. Makubwa haya. Pole shoga yangu, nisamee tu mimi. Afu nimekumbuka shoga yangu. Hivi unamkumbuka yule akausha damu Lau mwenye Timbaland? Yule si bosi wao yule. Nilikutana naye njiani. Eti anadai kuwa anataka kuwa mimi mke wake. Shoga yangu, sijakaa sawa. Mwekundu huo nikaupata. Hapo sasa sipati picha nikija kutolewa hauti Tedi mimi. Sijui nitakuwaje siku hiyo. Manake wanahela wale. Hatari. Sikiza nikwambie kitu Tedi. Mimi si ndo niliyekuleta hapa mjini. Kwa hiyo naomba unisikilize mimi ninachokuambia. Kwanza umesahau kwamba wale wametutia hiyo mtaani kote hadi tumehama sasa hivi tupo hapa kwa shemeji yako. Au mwenzangu umelisahau hilo ulioni? Nisikilize kitu kimoja. Sitaki uwe na mazoea na yule kijana. Tena naomba uachane na, yani mimi ndo sitaki hata kuwaona kabisa kwenye macho yangu. Sijui unanielewa Tedi? Sitaki uwe na mazoea na huyo kijana. Naomba uachane naye kabisa. Acha tamaa, alafu shoga yangu. Hivi ni pesa tu zinatafutwa. 10,000 kwa wewe ndo imekufanya uwe lele. Si ndio? Tafuta kazi,
upate hela za kwako, sawa? Achana na hizi tamaa, alafu sitaki uwe na mazoea naye. Nimemaliza, sitorudia tena. Umeanza na wewe. Zile ni kazi kama kazi nyingine. Hata ungekuwa ungefanya hivyo hivyo. Hata hivyo wametuvumilia sana. Yaani wamechukua vitu vyote vile na bado yeye alikuwa haitoshi. Wewe uone kama alikuwa na roho nzuri. Roho nzuri ipi unaizungumzia wewe? Kuchukua kila kitu hata kijiko hajaniachia. Hiyo ni roho nzuri? Kwa hiyo wenyewe angenivumilia hiyo wiki moja tu, si ningewarudisha hizo hela zao? Nisikilize wewe, mimi nimemaliza na sirudii tena. Yakikushinda ya hapa utarudi huko nyumbani kulima mihogo. Nimemaliza. Teresia. Kabla ya ndoa nilidhani nitakuwa, lakini nikabaki. Bozo, hivi unadhani ni kwa nini Suli akaniuliza mimi nilikuwa na mahusiano gani na Subira? Yaani nilipo nachanganyikiwa hata sielewi. Alafu kumbuka mimi na Sulia marafiki, yaani kufikiria tu kwa haraka haraka kwa kwamba mimi nina mahusiano sijui na Subira sijui namna gani vipi, hawezi kujua. Na kwa nini aje kuniuliza swali kama hili? Kaa ujifikirie. Sawa, kama yeye anakuhisi, utakiwa uwe makini sana. Sawa? Na pia ni hatari kwa upande wetu. Wewe unahisi nani atakuwa amemwambia? Nimekumbuka. Kuna pacha mmoja hivi, wanamuita Kipengele. Anajua kila kitu kuhusu mimi na Subira. Na nahisi kabisa yeye ndo atakuwa amemwambia. Na nilimuonya kuwa kwamba asimwambie mtu yoyote. Inatakiwa uende ukamuulize. Ishakuwa hatari kwa upande wetu. Kama ni hivyo, ishakuwa ajabu. Hii ndugu yangu kweli ni hatari. Kabla ya ndoa nilidhani nitakuwa, lakini nikabaki kivuli cha mapenzi. Nilishika pete mkono. Nani? Karibu. Nikapanga maisha kichwani. Karibu. Namtaka Razia. We mama vipi? Mbona hata salamu hamna, unakupuka tu, si unamtaka Razia? We ni nani yake? Usitake kujua hayo. Namtaka Razia. Mama, hebu jaribu kuwa na busara basi. Nakuuliza kistaarabu tu. Wewe ni nani yake? Namtaka Razia, hayo mengine hayakuhusu. Sasa mbona kama unanigomea, Njoo hapa kistaarabu, sawa? Alafu hapa ni nyumbani kwangu, sio sehemu ya kunikoromea. Na huaga sipendi kelele, sawa? Razia. Razia. Nakuomba mara moja. Una mgeni wako? Mama. Samaki baharini, machozi yangu yanakwenda na maji. Unipende kwa nini? Nimeinvest, umekula mtaji. Sawa, siwezi sema ya kwako, maana huwa yangu siri. Tukiacha watoto kuna moja nafikiri, inaniuma sana, yanachoma. Tatizo moyo, ukishapenda unaamini hata ukisalitiwa.